vijana wetu volunteers, university student volunteers, watazunguka kwa hii sub-county ya Isiolo Central. Katikati ya wiki hii na Alhamisi ijayo, tutatrain wengine 50 ambao 25 wataenda Garbatula sub-county na 25 wataenda Merti sub-county. Ili hii mafunzo isikuwe tu ni hapa Central, ikuwe hata kule mashinani, pale Oldonyiro, Garimara, huko Sericho, huko Malkagala, Merti, kule yote, ili hii elimu iingie mashinani, watu wafahamu juu, kwa sababu wengi wanasikia tu corona na hawana habari na watu hawajabadilisha tabia, na njia ya kubadilisha tabia ni kupea watu elimu. Na tunashukuru sana vijana wetu wa university ambao wamejitokeza kwa bure bila malipo kuja kusimama na kaunti yao kuhakikisha wananchi wetu, mababu na mababa na mama na vijana, waweze kuepuka na corona. Kwa hivyo sisi, hii ndio moyo ambayo tunataka katika Isiolo. Isiolo ikisimama pamoja, Isiolo ikiwa na pamoja na viongozi wao,